Mheshimiwa naibu wa rais, Raila Odinga is not your equal. Raila Odinga has fought for this country. Kalonzo Musyoka is not your equal. Please respect Raila Amolo Odinga and respect Kalonzo Musyoka. Hii kitu ya kila wakati ukisimama unataka kubishana na Raila Amolo Odinga, tunakuambia sisi tunakuona kutoka kwa IT. Watu wakakamaga, mukae kama watu wa Vihiga. Sisi tumesimama imara na baba Raila Amolo Odinga. Kwa mwenyekiti wa Committee of Public Investment and Special Funds in the Senate, and I want to say that hiyo ni uongo. Watu wakakamaga, mnasikia? Senate bado inapanga kamati, bado tunapanga kazi. Wakati ikifika ya kutoa pesa kupitia kwa mpango wa Senate, tutawaambia tumetoa pesa. Stop giving us promise after promise. Sasa walituambia kwamba watafanya mambo 100 days. Sasa wameanza excuses. Oh, mtupatie 1 year. Oh, Uhuru Kenyatta aliharibu Kenya. Oh, tunalaumu Raila. Watu wa Mumias, mnakubali haya? We want the president and your government to deliver on your promises. Hapa Western walituambia 30% ya serikali itakuwa ni Waluya. Mmeona mko hapo 30%? Wametuambia barabara ya 1,000 kilomita 1,000 itajengwa kwa mwaka mmoja. Mnaona kama kazi imeanza? Why when you are telling them we are tired of your excuses, please deliver for the people of Kenya.